kwa Luigi Jose Mixon. Kwenda kulala manuari. Mixon na mewiba ule mpira. Moja mbili tatu. Louis ndani ya kisanduku. Mixon anatisha na ingiza mpira ndani mrefu. Gule kope! Mapema kweli kweli. Chris Kope Mushimba. Mugalu. Anamnyanyua kuna pokiko kuna kokiti. Kocha mkuu na Suleiman Matola. Imewachukua takriban dakika 9 tu Simba wanakwenda kuandika bao. Ilikuwa ni build up moja ya maana kweli kweli. Alitengewa ule mpira, alikuwa peke yake baada ya Luis Jose Mixon kuachachawiza wakachachawa akauchopu na kuudonyewa donyo ule mpira. Unamkuta Chris Mushimba Mugalu anautia utosi ule mpira, unakaa kuna kokimia. Moja bila. Luis Jose Mixon kwa mwiba mchungu kweli kweli, anaendelea kuonekana kwa mwiba. Mapema mno JKT Tanzania wanaruhusu kufungwa bao.